hii ni neema yako au ni majali? Omba Mungu wa mbinguni kupate kusonga na kulipa macho ya roho kwa jina la Yesu. Salama. Samani? Bila samani. Kuna jambo nilikuwa nataka kujua kuhusu nyumba huko unapoishi, kule nyumbani. Nyumba gani? Nilikuwa nataka kujua historia kwa sababu naona kama kuna vitu ambavyo sivielewi. Najaribu kufanya maombi lakini kuna vitu ambavyo sivielewi vinaendelea huko. Kwa nikaona kwamba kuliko nije niendelee na maombi alafu nje kutokea tatizo kubwa, naweza labda msinielewe kama wana nyumba. Kwa ndo nikaona kwamba bora nije niweze kupata kitu chochote kitu ambacho kinaweza kuhusukuri. Kwa mfano kama nikiangalia kule, nikaanza kutafakari kwamba hii nyumba ina kila kitu. Tena vitu vya thamani tu. Lakini bei yake chini. Sasa nikaanza jaribu kuuliza. Inawezekana vipi? Nyumba imekamilika, nyumba iko vizuri na vitu viko safi kabisa. Tena vitu vya gharama, alafu bili yake inakuwa iko chini. Asa hii inawezekana vipi? Na wakati nyumba ambazo hazina kitu chochote kabisa, unaenda unaingia na vitu vyako na nini kila kitu, bei yake inakuwa iko juu. Sasa ndo maana nikajaribu kutaka kujua kwamba labda kama kuna tatizo lolote kule, ili niweze kidogo kutambua kama nitakuja kuingia kwenye swala la maombi, mlima wa moto. Basi nikiwasha moto niwashe kweli. Kwa sababu nikawasha hapa afu baadaye kumbe kuna historia, nikaa nimeharibu kidogo utaratibu wenu. Vitu gani ambavyo vinakusumbua bwana? Nachomaanisha ni kwamba kama labda kuna tatizo lolote katika nyumba ile, ili niweze kujua. Unajua kidogo sisi ni watumishi, tunaweza tukaingia kwenye swala la kufunga na kuomba kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Wewe si mtumishi wa Mungu? Wa Bwana. Labda nikwambie tu kitu, hata sisi umdani tumekuchoka. Wewe kila siku ni mtu akulia na kuomba, kulia na kuomba. Tunashindwa kulala kwa sababu yako wewe. Tumekuchoka. Nimechoka. Tumekuchoka wewe, sio kwamba nimechoka. Tumekuchoka wewe. Oyo. Sikia, nikafanya maombi, ukatokea tatizo, baadaye tukaje kulaumiana kwa sababu Bwana hajifichi, Bwana anadhihirisha. Kaka, wewe si mtumishi. Kaendelee kuomba. Kama Mungu kaamua kukupa majaribu, endelea kuomba. Wewe si mtumishi? Imani yako imeimarika. Imani yangu iko mbele ya uso wa Bwana. Iko mbele ya uso wa Bwana. Kaendelee kuomba.
basi, asante. Ila, samani kuna kuna sehemu yote itakuwa ni kusema. Sawa. Inaonekana umezunguka kote huko umemaliza tu mitatu vitongoji tu nini tote tumemaliza na masana majira yote umeshamaliza sasa unaona hizo dakika zilizobakia ujimalize kwangu si ndio? Sikiliza nikwambie. Tafuta wakati ukae chini umuombe Bwana Mungu akuonyeshe mume na mpenzi wa kweli ambaye atakayekuweka katika upendo wa haki. Na wewe unajiita kwamba wewe ni mwanaume. Eh? Wakisema wanaume watoke barabara na utatoka? Mimi na hensa mpile vile. Lakini sima niko ndani ya Mungu. Siwezi kufanya ujinga hata simoni. Kwa kitu gani ambacho nakikosa kwa babangu? Kama ni mali babangu anazo, kama ni jengo babangu anao, una kitu gani kizuri cha kunipa wewe? Una neno, kitu cha kunipa? Na neno la Mungu moyoni mwangu ambalo naweza kukupa na kukubadilisha maisha yangu yote. Kwenye neno la Mungu hapo kama wewe. Kafufua aliyokufa basi kule makaburini tukaone kwamba kweli una neno la Mungu. Sio kutupigia pigia makelele tu hapa nyumbani. Nimekuchoka nimekwambia. Una macho mazuri, una sura nzuri, una mdomo mzuri, una maneno mazuri. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Wewe kujaliza wewe na kuhusu macho mazuri, sura nzuri haikuhusu. Ila nimekuja kukuambia kwamba koma kukupigia makelele. Binadamu akiona uhai anakuwa na kiburi sana. Lakini ukishamjua anamkabidhi Mungu kwa kweli. Ah, okay. Na mimi ndo najiandaa hapa. Nasubiri kwa kuwatulisha kidogo kwa sababu nataka nifanye tu ibada kidogo hapa. Yeah, ndo na mimi najiandaa sasa hivi. Ndaba lakini nyumba tayari nishai kabisa kwa maneno hayo. Na mimi ndo najiandaa hivi naenda kutangaza hiyo injili huko. Hivi wale jamaa pale wamepita wameshaandaa vitu tayari. Wow. Ah, kumbe uko hapo hapo. Asa basi na mimi nambariki Mungu hapa mara moja. Alafu nakuja huko ndo niko njiani sasa hivi. Ah, imekuwa. Basi subiri kwanza nimbariki Mungu. Maliza makupigia simu sasa hivi. Tatu. Asante kwa kunipa simu. Kwa uwezo wako na utukufu wako nikupe Bwana. Tazama Bwana ulinibariki ningia hapo ndani hapo. Kwa mlinzi wangu na kiongozi wangu. Unifundishaye na kukaza Bwana katika sehemu zote ambazo Mungu ndiweza kuregea katika imani. Lakini Mungu Baba umenipigania na kusimamisha. Tazama na leo mjeje kwa hii kuelekea tena kutangaza injili yako. Mahali nienda kwa Bwana kwa mjeje. Kwa sababu si kwa akili zangu kwa njia zangu. Bali ni utukufu wako. Mzee wangu kama alivyofanya mama. Ni nyumba kwa sasa hivi.
nisipange. Kwa sababu naona kama yani watu wana kama anamsumbua. Yaani akikaa siku mbili tatu. Huu anaanza, "Wewe unyumba hii na maruweruwe si na unakuaje? Umeona umeshaona kabisa kwamba haya maruweruwe ngoja yaishe kwangu. Si nyumba ni hapa?" Sumbulia sumbulia sasa hivi mimi sitaki. Sipangishi. Sasa hivi. Sina kuelewa. Ila mmoja kama labda kama hivi. Niko tofauti kwamba niambia kwamba hii nyumba upangishi kwa sababu umechoka na maadili mabaya ya watu ambao wamewahi kupanga kwako kwamba sasa si kuna maruani si na nini. Kile. Niko tofauti kwa sababu mimi waga sina imani na vitu kama hivi. Na mimi kwa kwako napenda. Kwamba ni na siamini kwamba eti unaweza kaji sehemu wewe ni maduru. Mtoto wapi? Je, mimi nina imani yangu mimi kama mimi. Siogopi cha maduru wewe. Kwanza hata maduru wewe mimi siajui bwana. Wengi wanaongea kama wewe. Lakini siku mbili tatu unamwona, "Oh, nyumba hii inakuwa nini? Eh, inakuwaje?" Sasa ndio hayo mimi sitaki. Unaona? Upangisha pangisha huko ndio wananisumbua. Nyumba yenyewe ni ya kwangu. Sipangishi kwa sasa hivi. Zina kwamba kitu kimoja. Kwa hili ninaloongea kwanza mimi ni mzee. Na pili, na wewe unataka kusema kwamba kwa hili swala kwamba umechoka. Sasa mimi ni tofauti na wale ambao labda hawana imani kama hiyo kwamba kuna maruani sio kuna nini kuna nini. Lakini mimi sinto kusumba mtu. Naomba niamini kwa hiyo. Sinto kusumba hata siku hii. Naomba niamini. Mimi nimeshakuelewa. Ila sasa una utaratibu maalum unaokuwa. Lazima tuishi kwa misingi fulani. Kwa sasa hivi twende tukaandikishane kwanza. Sawa. Huo ndio utaratibu wa kuandikishana kama mimi mwenyewe nitambua hilo. Ni vizuri. Kama unalijua hilo fanya hivyo. Sababu nilikuwa nimekata tamaa. Kwa hiyo umeongea wewe mimi. Mimi sina vile. Zaidi. Mimi nataka. Sawa. Naona mimi anashukuru kunikubali kwa hiyo. Sawa.
Safi dadangu, habari asubuhi. Kwema baba. Kwema kwema. Vipi? Safi. Naomba mwenyewe napunga upepo. Nipo hapa napunga upepo lakini hapo juu. Ya sauti. Sijui mnaishije. Hapa kelele mbona kawaida? Si mbona kuna kanisa hapo juu? Mchazoe. Haya. Kabla kwa nyinyi lakini kwangu mimi kidogo imenishtua. Sijazoea. Tumezoea ndio, ndio maana tunaishi. Vipi lakini umeamkaje? Kikweli mimi nimeamka sana. Hakuna tatizo lolote lililokutokea. Amu. Kweli kakangu? Kweli dada, nilikwambia. Amu. Mimi niko poa kabisa. Okay. Haya poa, nashukuru kama hakuna tatizo lililotokea. Nikuje kukusalimia. Ah, nashukuru. Haya poa. Samahani dada. Hivi maji naweza nikapata wapi? Maji mbona hapa nyuma hapo? Kama ndio unaona. Eh, kama shida na maji mazunguka huko nyuma unapata maji. Ndio hilo tu. Haya poa. Hapo na nguo chafu tunafua. Ah. Haya poa, karibu. Ah, tupo. Haya. Karibu sana. Samahani sana kwa usumbufu. Kuja hapa na kuuliza maswali yangu matatu au manne. Wewe unaishi katika nyumba? Ndio, mimi naishi. Labda hujanielewa sana. Kwa sababu mimi nilikueleza hivi mwenyewe nimeishi katika nyumba. Na vitimu nilikutana nao katika nyumba hii. Wallahi siri yangu mimi. Na ni vitimu kwa kweli. Sasa leo wengi kuuliza wewe unaishi katika nyumba, ukiniambia unaishi katika nyumba wewe. Yaani sipati jibu. Sikuelewi. Wewe unahitaji kuishi katika nyumba hii wakati mimi nimetoa mkataba wa miezi 6 lakini nimekaa siku 2. Hebu nisikize. Jipande kama mimi ndio niishi kwenye nyumba. Na siku kama 4 au 5 usiku. Lakini naishi kwa amani. Na haya maneno naongea hayaniingii akilini. Tuko ni hapa kwa mwenyewe. Kwa sababu mambo nilokutana nayo kusema kweli ni magumu na ni mazito. Kwa sababu binadamu yeyote hawezi kuvumilia yale mambo. Ndio maana nakwambia hivi. Ndio maana nikakuuliza unawezaje kuishi katika hii nyumba au mimi niko tofauti na wewe? Au wewe umeishi kwa kutumia njia gani? Kuna lingine. Ndio hilo tu ndio kuuliza. Kama ndio hilo tu basi. Mimi nataka kuuliza kwa sababu. Sawa. Na maneno ongea wewe itakuwa wewe ndio mwenye matatizo sio mimi au wala hii nyumba. Sasa naomba nifiche tu wewe endelea na kazi. Lakini mimi nipo kwa ajili ya msaada wako. Ni yangu mimi ni nzuri tu kwa sababu jambo lilikuta mimi. Sitaki ndugu yangu mwingine limkute. Na ni matatizo ya ndani ni makubwa. Ndio maana mimi nakueleza kama inawezekana uanze kuondoka mapema. Kwa sababu taabu hakuna binadamu ambaye anazipenda. Ila isipokuwa mtu ajui tu. Laiti kama ungekuwa unajua uchungu wa mwiba, usingepita katika kichaka. Lakini kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuokoa au kukunusuru na taabu ambayo imenikuta mimi. Tafadhali nakuomba, kama inawezekana uondoke, kwa sababu taabu za nyumba naijua mimi. Ninakwambia mimi nimekaa takriban siku 2 nzima, ndani ya miezi 6 na kaa siku 2. Nimeacha pesa yangu hapa ya kodi. Lakini sikukaa, nimekaa siku 2. Siku 2 nzima mimi nakesha. Asubuhi, mchana, usiku, kazi ni moja tu, paka, mara unaona kunguni, mara unaona chura, mara unaona sibi nini, ni taabu ndani ya nyumba hii. Tafadhali, kama inawezekana tafuta nyumba nyingine. Nimekuambia mimi nataka kwa amani. Hebu ondoka bwana. Ah, ngoja. Ah, mimi nafikiri niache kwa wema tu lakini. Kwa wema, wewe ndio kwenda bro. Afisa bro, kwa wema. Wewe ndio unaenda kuja huko ndani, mbona unaenda kuzunguka sio mimi? Lakini sasa kama ndio hivyo hela, mimi nataka vijana tafuta kwa amani. Ah, nimeisha. Hebu niambie kwa nini. Lakini kasha tunakuta si kwa lao. Eh, kwa wewe. Bana. Nenda sasa ngene mimi na wewe. Lakini mimi niache. Thank you.
subiri subiri. Hivi ndio mlifunzwa yeti? Na kuuliza hivi ndio mlifunzwa? Maswala ya kuingia chumbani kwangu niweke chakula nani? Nani aliyekuomba? Maswala ya kuniletea chakula chumbani kwangu sitaki. Alafu na wengine wacheka. Sawa. Nimekuambia hivi, maswala ya kuniletea chakula chumbani kwangu sitaki. Sawa. Nilikuja kupanga kwa kujitegemea mimi. Sawa. Kama unanitaka, wewe uniambie. Si kuniletea chakula? Sijakuomba kama unipikie. Unachacha kwa ajili ya nini? Au ndio mlivyofunzwa? Sasa, sitaki niongee sana. Maki nimevurugwa na hii nyumba hii. Cha msingi, naomba ufunguo ambao umefungulia kuingia mle ndani. Ndio hilo tu. Naomba ufunguo. Ngoja wewe naomba ufunguo. Na pili, umwambie huyu babako. Mmenipangisha, mimi ndio mwenye chumba. Sasa nimesikia, sio? Sasa kuongea na wewe. Ila ujumbe umfikishe babako ujumbe. Endea kucheka hivyo hivyo. Yaani unamwandalia mtu ambaye hajakuomba kitu. Haya, lakini ujumbe huo umfikishe babako. Kama ni babako au ni wewe, uache. Na kama ni yeye babako ndio aache. Mimi naondoka, ujumbe umfikishie. Hapa ndo nyumbani unapoishi hapa. Asante. Kuzuri. Kwa hiyo hivi vitu vyote umevikuta huko? Ah. Vitu vyote nimevikuta. Na kizuri zaidi. Ramaki ni nyao. Ninafu sana. Umepata nyumba nzuri Musa. Hongera, lakini Musa kupata nyumba nzuri kama hii alafu na umri wako jinsi ulivyokuwa. Unajua unatakiwa uwe na mke. Sasa mke tena. Na niwe unajua kila kitu kama nilikuwa na mtu ambaye nimempenda. Na kwa saizi hayo. Najua unaumia Musa, najua unajisikia vibaya kwa kupoteza mpenzi wako, lakini wanawake tuko wengi. Kwa faraja ya kupoteza na mtu mwingine, inaweza kurudishwa na kiumbe wa aina yake.
Sawa na mpo wengi. Lakini tofautisha. Na mke wa kuishi naye. Na tofauti na wanawake wengine. Natakiwa utulie, uangalie ni yupi ambaye atakayekufaa. Musa, sasa mbona unanishika bega tena? Mimi. Ndio. Wasifishe. Acha masiara. Kweli? Wewe ukishika. Ujue Musa nikiangalia hayo macho yako hayo, yani naona kabisa kuna kitu unataka uniambie, alafu uko na hofu. Unafia nini? Eh? Wewe niambie tu. Mimi sina wasiwasi. Unajua kama kitu. Kisa kuleta hapo interview na kuishi na siku nyingine za kumkuta na tiza. Wewe Musa. Nini zenu? Shika hivyo. Mimi sijamshika mama. Umenitekenya. Kabla ni fresh wewe. Hata siara. Sisi kutekenya. Wanawake wazuri tuko wengi tu katika ulimwengu. Alafu istoshe. Alikufa amekufa Musa. Kwa hiyo tuko niambia kuna mwanamke mzuri unayemwona katika hii dunia. Lakini unajua hiyo maswala ya wanani. Sasa mbona unanipiga? Asa basi tuko wawili, atakuwa nani amenipiga kama sio wewe? Mimi nimekupiga nikuwa sana na kwa kosa lipi? Mimi mkono wangu wa kunipiga. Na nikupiga kwa kosa gani? Kwa nini sikupiga kweli? Kwa nini sikupiga? Usiwe bwana. Nikiangalia hiyo yako hii, yani nikikuona na kwanza najisikia furaha sana. Unapenda gani? Musa, kwa nini unanipiga kofi kubwa kiasi hicho? Mimi sijakupiga naye. Nani kupiga kosa gani? Usitake kunitania. Sawa. Hapa tumekaa wawili. Atakuwa amenipiga nani kama sio wewe? Mimi sijakupiga. Basi kama hujanipiga wewe, basi kuna mtu atakuwa amenipiga. Hebu kaa kwanza. Subiri kwanza. Ha? Ndio basi kwae kwanza tuongee na wewe. Ndio sasa tuongee kwanza. Njoo. Unataka dawa. Yaani Musa, umenipapasa zaidi ya mara moja. Umenipiga vibao mara mbili. Alafu nakwambia umenipiga unanikatalia. Unanikatalia nini sasa? Ujue mimi sikumuua huyo malemu wako. Na mimi kukwambia hisia zangu isiwe tatizo. Kuonesha hisia zangu kwako isiwe tatizo. Sawa Musa? Mimi mwenyewe sikuelewi. Mimi nimekaa na kusikiliza. Lakini nashangaa unainuka. Alafu unaniambia kama mimi nimekupiga. Mimi sijakupiga. Niamini kweli mimi sijakupiga. Eh? Sijakupiga, niamini kweli mimi sijakupiga. Na hapo unachoongea mimi nilikuwa nakusikiliza. Tuko tunaongea pale. Kisha unainuka kama nimekupiga. Sasa kama wewe hujanipiga, mimi nitakuwa nimepiga Musa. Wangu kama alivyokuambia kwamba ile nyumba kwa sasa hivi mimi sipangi, kwa sababu naona kama yani watu wana kama anamsumbua, yani akikaa siku mbili tatu huu anaanza wewe unyumba hii na maruweruwe sio inaona kuaje. Umeona, umeshaona kabisa kwamba haya maruweruwe ngoja yaishie kwangu, si nyumba ni hapa. Sumbulia sumbulia sasa hivi mimi sitaki sipangishi. Lakini mimi nililazimisha. Unaona? Na nilikuwa siamini. Lakini sasa hizi ndio nimeanza kuamini. Na pia muda mwingine huko ndani mimi waga nishanga nimetoka kwenye kazi zangu narudi, nishanga ndani nimesha fanya usafi. Unaona? Muda mwingine chai inaandaliwa. Hadi chakula. Na nilikuwa nahisi kwamba ni mtoto huyu babu mwenye nyumba. Kile kumbe si kweli. Nimemlaumu, nimemtolea maneno ya kashfa. Unaona? Lakini kumbe sio yeye. Huyo Musa una moyo. Tena una roho ngumu. Yaani nyumba inamuuza kiasi kwa bado tu unaishi. Mimi hapa siwezi kuendelea kukaa tu kwa kweli. Tutawapigia na simu sawa? Waendelea kukaa kwenye nyumba yako inatisha tisha. Usiondoke Musa wangu, nisikie ninachotaka kukuambia.
Musa, sina kwa mbio siyonda ufu. Unisikie. Naomba uje Musa, usiogope. Mimi ni mpenzi wako. Usikuone. Usiogope Musa, mimi ni mpenzi wako. Mimi ni Wispa, sijafa. Uko mbona sikuoni? Uwezi kuniona na sio rahisi kuniona. Musa, naomba unisaidie kitu. Napata shida sana kwenye hii nyumba. Mimi sijafa Musa, niko hai ila siwezi kukua kama jinsi wewe ulipo. Mzee wangu mimi ndo amenifanyia hayo. Naomba Musa unisaidie. Nateseka sana kwenye hii nyumba. Naomba unisaidie na mimi kama wewe. Nakupenda sana Musa. Musa, bibi dada. Sawa, vipi? Mbona uko hivyo leo? Kweli uko hivyo. Jua, nilikuwa nakufuata wewe. Nilikuwa nataka nini nikuombe msamaha. Ni kitu gani ulichokuwa? Kitu ambacho nimegundua ni kwamba nilikuwa nakulaumu kwamba wewe ndio unaniletea chakula ndani. Wewe ndio unanifanyia usafi. Unaona? Na wewe ndio kila kitu ambacho kinafanyika kama tibu za ndani. Nihisi kama ndio wewe. Lakini sio wewe. Sasa ndo nimegundua ukweli. Tumani nimekufuata ili nikuombe msamaha. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Sikulijua. Mwenye nilikuwa sikulaumu sana kwa sababu ulikuwa unalalamika ni haki yako kulaumu. Na hili tatizo sio kwako wewe tu. Ni wapangaji wengi sana ambao walikuwa wanakuja mtaani. Wengine walikuwa wanakaa siku 3. Kwa hiyo hata wewe ulikuwa unanilaumu kwa sababu yani nilikuwa ko nashukuru kama umeamua kusabu mimi nijifikiria na mama kuja kuniomba msamaha. Nimekusamea kwa moyo mmoja kabisa, sina kinyongo. Kwa hiyo nimeumia kwamba nilikuwa nakulaumu bure. Nimeumia sana moyoni. Kama dadangu nimemkwaza pakubwa. Lakini nimegundua ukweli. Kwa ndio ulikuwa unakuja kudai kodi yako. Sija kudai kodi. Nilikuja kuomba msamaha. Alafu sasa ndio nataka nitoke. Niangalie ni jinsi gani nitatio nitakao itatua mimi kama mimi. Liza, inabidi tuende kwa mganga. Sawa. Tukifika kwa mganga, itakuwa tujafanya kitu bado. Kwa sababu sasa hapa sasa ina. Ongea na mwenye nyumba yako. Ndio, ongea naye. Mwambie nyumba yake inauzauza. Aje ishughulikie nyumba yake upate kukaa kwa amani. Wewe unafikiri utakaa hivyo na wasiwasi mpaka lini? Ah, lakini itakuwa ijasaidia kitu bado. Tutakuwa tujafanya kitu. Sasa hapa tunafanyaje? Sawa, nimepata wazo. Unajua tufanyaje? Yaani ni jambo la msingi sana. Hapa inabidi twende kwa mchungaji. Tumtafute mchungaji afanye maombi. Sawa? Akifanya maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Matatizo yote yataisha. Umeelewa vizuri? Ujue ni rafiki yangu. Alafu mimi nakupenda sana. Kwa sasa nakupenda kama rafiki yangu. Na tutaendelea kuheshimiana. Mimi najua ulimpenda sana Whisper. Na kitendo cha wewe kumpoteza Whisper katika ulimwengu, akili yako inavurugika na kuchanganyika. Ukizingatia na haya mambo yanavyozidi kutokea mauzauza, unazidi kuchanganyikiwa kabisa. Umenielewa vizuri rafiki yangu? Tutafute namna ya kufanya. Usichanganyikiwe hivyo basi. Ujue ni mtoto wa kiume, matatizo yanapotokea unatakiwa kupambana nayo. Inatakiwa ukabiliane na changamoto. Hizi ni changamoto tu katika maisha. Sawa? Ukiambiwa kuwa uyaone, haya ndio uyaone baba.
Sawa, twende basi kwa mchungaji. Twende basi. Ah. Usiwazi, mimi najua unaumia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.